Hajar na mtoto wake Ismail alayhi salatu salam aliwacha pale jangwani. Hakukuwa na watu, hakukuwa na chochote. Keo bibi Hajar alifuata kauliza, "Je, unatuacha hapa? Unatuacha kwa katika mkono wa nani?" Amenyamaza. Aliuliza mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akauliza, "Je, Mwenyezi Mungu ndiye amekuamrisha?" Akajibu, "Ndio." Basi akasema, "Kama Mwenyezi Mungu amekuamrisha, Mwenyezi Mungu hatatuacha hivi hivi." Akabaki. Kisha akaomba. Na Ibrahim ndo anaomba kwa vile anajua familia yake amewacha jangwani, kuna watu, hakuna chakula. Akasema, "Ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, ij'al hadha baladan aminan, jalie huu mji uwe na amani. Kumbuka hakuna chakula aliachia, hakuna chakula amewachia, lakini ameanza maombi akiombea nini? Amani. Ametanguliza riziki kabla ya ametanguliza amani kabla ya riziki. Kabla hajaomba chakula ambaye hajawachia, aliombea nani? Aliombea nini? Kwa hivyo inamaanisha umuhimu wa amani. Inchi ikiwa haina amani, hakuna maendeleo, hakuna kitu inaweza kuendelea, ibada haitafanyika. Hatuwezi kufanya ibada, hatuwezi kufanya biashara, hatuwezi kufanya kazi ikiwa hakuna amani. Kwa hivyo tuangalie amani, umuhimu wa amani. Amani tulionayo, tusikubali kwa njia yoyote kuweza kutatizwa. Kwa sababu katika wale niliowataja, mmoja ambaye kwamba hana mipango, sasa anaongoja mipango ya wenzake. Itakuwa ni bahati mbaya akipewa na mtu mwovu ile mipango. Twendeni tukauwe, haya anaenda. Twende tukachome, anaenda anakubali. Kwa sababu ni chombo ambacho kwamba anaongoja itawekwa nini, kwa vile hana mipango yote. Kwa hivyo naomba tudumishe amani, tupendane, tushikamane ili tuweze kufanya kazi pamoja. Mwenyezi Mungu ndio amepanga tuishi katika nchi inaitwa Kenya. Tuko na nchi nyingine? Tuko na nchi nyingine? Amani ikifurugika hapa, tutaenda wapi? Tuko na historia, majirani ambayo kwamba wanapigana, Somalia, Sudan, ambayo amani imefurugika, usiku na mchana tunaona macho yetu. Kwa hivyo vile maandiko, vile Mwenyezi Mungu ametuamrisha, iko katika Biblia, iko katika Qur'an, tudumishe amani, tupendane, tuwe kitu kimoja. Ile nukta iliyozungumza Bishop Nyangala ya masala ya kwamba kila kitu inaenda na mpangilio, sisi katika Uislamu kuna nguzo sita ya imani. Ya kwanza, kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake na siku ya mwisho. Ya sita ni kuamini mipango ya Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho kwamba inafanyika, inafanyika kwa mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale wote waliochaguliwa, waliopata uongozi, mipango ya nani? Kwa hivyo ukiwa unapinga, unapinga mipango ya nani? Basi wacha nikome hapo kwa ajili ya wakati. Nitaomba maombi mafupi ya amani. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, tunakuomba ujalie nchi yetu iwe na amani na usalama, tuwe na uwiano, tushikamane, tupendane. Ya Allah, wale wote ambao wanafuruga amani, wale wote wanaleta ufurugu katika nchi yetu, ya Allah, tunakabidhi mkononi mwako, utuepushe na shari zao. Tushikamane, tujenge nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, ya Allah, umetujalia kuwa katika nchi ya Kenya. Sisi hatuna nchi nyingine. Tulinde, tupe ufanisi,
tupe maendeleo, utuepushe na shari zote. Tunaomba haya kwa jina lako Mola, Allahumma amin. Asante, tutaingia tu kipindi cha tuna